Hizi ni habari njema kwa kuwewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden. Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni. Chama cha mpira wa miguu wilaya Njombe, imebidi tuseme hivyo kulingana na hali halisi, kwa sababu tunataka michezo ichezwe. Ila kuanzia mwakani, nyie vilabu, timu zozote ambazo zinashiriki mashindano ya FA Cup, msikubali kuingia kwenye haya mashindano bila kupata kibali kutoka chama cha mpira wa miguu. Hilo ndo angalizo la kwanza ambalo ni kubwa. Haya mashindano ya FA yameanza muda mrefu sana, lakini sisi kama chama cha mpira wilaya hakuna taarifa yoyote. Ila kwa sababu kwa kuwa tunapenda mpira inabidi tu support. Lakini pia kuna angalizo kwenu nyie viongozi, pamoja na kwanza likatokea mkapata tatizo sisi tukashindwa kujibia. Kuna mechi za Zamalek wamecheza na Idunda kule. Mimi nilienda kwa shughuli zangu. Ile mechi haikuwa nzuri sana. Zamalek nafikiri mnakumbuka. Kulikuwa na vitu vya ajabu sana vimetokea pale. Na tungesababisha mtu angeumia au kupoteza maisha. Sasa naombeni sana. Wote tunapenda mpira. Lakini kama kuna taarifa yoyote ambayo mmepewa kwamba mnataka kuandaa mashindano, kwanza chama cha mpira wana taarifa hiyo. Tunaelewana katika hilo? Tunaelewana jamani? Hilo moja. Leo ni finali. Angalia uwanja ulivyo. Hakuna marking. Hakuna nyavu. Leo ni finali. Kweli? Unaheshimu haya mashindano? Hiyo sio. Yaani sio kabisa. Hata muamuzi na waamuzi na huwa nawaambia kila siku, kila siku. Sheria zipo. Sheria namba moja ni uwanja, sio devi. Umechezeshaje mechi bila kuangalia? Hakuna marking. Penalty kitokea pale, mtu atakwambia penalty. Hesabu. Unafanyaje? Hiyo sio. Hakuna nyavu. Kwa nini? Msikubali kirahisi jamani. Tunakupenda mpira, lakini naombeni sana mwe makini. Anayeandaa mnamwambia bwana nenda chama cha mpira. Sisi tunatoa kibali chetu. Tunaandika barua kwa OCD. Ulinzi unakuwepo. Sasa hivi hakuna taskari. Kungetokea la kutokea hapo ingekuwaje? Naongea hivyo kwa uchungu kama katibu wa chama cha mpira wilaya, lakini pia mimi ni katibu msaidizi wa chama cha mpira mkoa wa Njombe, kwa maana Njorefu. Tuwe makini katika hilo jamani, tafadhalini sana. Tunapenda michezo, tunapenda sana ndondo, lakini muwe na uhakika hii ndondo yetu, je, tunafaidika na nini? Chama wana taarifa au hawana? Kwa hiyo naomba message iende huko. Sio kusema ninawasema, lakini ni kitu ambacho cha kawaida ambacho kinafanyika. Ndo hata kama ndondo za Dar es Salaam mnasikia kule, maandalizi yanakuwa mapema kuanzia mwanzoni kabisa. Hakuna kadi, hakuna hata identity card, picha za vitambulisho kuangalia. Utakuta mchezaji huyo anacheza Zamalek, huyo huyo anacheza Idunda, huyo huyo anakuja kucheza Chai. Bila wapi huu? Samani kwa hilo, kama ni mauzi naomba mnisamehe. Mungu akusamehe.